hizo baraka umeombewa, lakini fanyia kazi mafundisho hayo ambayo Mungu amewatumia kusema. Ni msimu mpya na mwaka mpya 2026, na kabla sijaleta somo leo, nichukue nafasi hii kukualika kesho Tugimbe. Kuna ibada ya kupanda pale, mtumishi wa Mungu baba yetu Mwalimu Christopher Mwakasege atakuwa hapo. Ni kuanzia saa 7 mpaka saa 12 jioni. Ndugu zetu katika ufalme wa Mungu, katika mwili wa Kristo, Your Life in Christ NLC, wameandaa ibada ya baraka kupanda. Kwa hiyo kama utakwenda kanisani kwako, kisha toka kanisani mchana kuanzia saa 7 sogea hapo. Kimaliza ibada ya saa 6 ni baraka. Kwa hiyo ninakualika kesho, ni ibada. Huu ni mwanzo wa mwaka na nitakachokifundisha leo kitakusaidia pia. Lakini pia kwenye madhabahu yetu pale Shewa, viwanja vya shule msingi Vumwe. Shewa ni barabara ya Mwambene, njia panda kwenda Mwasanga. Wengine jina wamekuwa wakiliuliza mara kwa mara, Shewa iko wapi? Shewa iko wapi? Shewa ni Vumwe ukivuka reli. Kwa unatoka pipeline Mwambene, pipeline inakuja Shewa. Kutoka Ilomba kuja Shewa, mahali tulipojenga madhabahu ya Bwana, kwa bajaji ni dakika 7 mpaka 10 hapo. 7 mpaka 10. Kwa ni karibu kabisa kutoka Melody, kutoka Mwambene. Migari wanatumia dakika 7 kutoka Mwambene kwenda kanisani. Kwa hiyo ni barabara zinafikika nzuri za baraka. Tunashukuru kwa ajili ya uongozi wa serikali, uongozi wa mji kwa kutuwekea barabara. Mungu azidi kuwatunza na kuzidi kuwapa uaminifu. Kwa ibada zetu Jumapili zinaanza saa 3 kamili mpaka saa 7 mchana. Kwa kesho ibada, we kama ni mwenyeji wetu kesho, naomba kila mmoja jitahidi kufika mapema sawa na muda ambao Mungu ametupangia. Ni jambo la kumheshimu Mungu sana tukiwa tunatii kila ambacho tunaambiwa na watumishi wa Mungu kwa ibadani. Kwa hiyo natamani kesho ibada tuzimalize saa 6:30, kwa sababu tuna huduma hiyo nyingine hapo Tugimbe. Bado ni ibada ambayo tunatakiwa kuwepo. Sisi tunajua umuhimu wa hiyo ibada. Kwa hiyo tufike mapema, tufanye kazi ya Mungu, tusikie kile Mungu anataka kusema nasi, na zile baraka ambazo Mungu amekusudia mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo wewe ambao unakaribia kutoka maeneo ya Mbeya mjini, karibu sana. Ibada zitaanza saa 3 kamili mpaka saa 6:30. Sikichelewa sana iwe saa 7 kasorobo, ili saa 7:30, saa 8 na sisi wengine tu tumefika kwenye madhabahu imeinuliwa na Mungu ya kupanda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kabla sijaleta ujumbe pia wa neno la Mungu, nina neno. Hili neno ni unabii. Kuna wimbi la pepo limejitokeza hapa mjini na mikoa yetu nyanda za juu kusini, lakini na baadhi ya mikoa. Na kama umepata neema kunisikiliza mimi kama nabii, hii hautakwepa. Utakachokisema hautakwepa. Otherwise uache, ubadilike leo hii na saa hii. Uko kwenye gari unanisikiliza, uko nyumbani, uko kwenye bajaji unanisikia. Kuna wimbi la vijana wanatembea na pikipiki, bodaboda na visu na marasketi yao, wanapola watu mali zao. Ni waase wazazi, waonyeni watoto wenu. Mimi kama mtumishi wa Mungu natoa unabii leo, kuanzia sasa hivi. Pikipiki wanazozitumia, kwa hiyo wazazi muonye watoto, la sivyo mtafanya kazi ya kuwauguza ndani wakiwa vilema. Iwapo mtoto wako anajihusisha, shetani hajai kusamehewa wala kufanyiwa huruma. Huo ni ushetani. Kwa kama nabii na mtumishi wa Mungu, ninatangaza na kutoa, natabiri na kutoa tangazo kwa mamlaka Mungu alionipa. Kuanzia dakika hii
si mwe jenzi vijana mnakaa Kagera, sijui mnakaa Mama Joni, si mnajikaa sijui Juhudi wapi, maeneo yoyote, iwe Iunga, Mbalizi, nyanda za juu kusini, kuanzia dakika hii kwa mamlaka ya serikali ya kimbinguni. Naona kama serikali hii inawalea ya kidunia, serikali ya mbinguni inatoa agizo. Kuanzia dakika hii, kijana yoyote atakayejihusisha kuanzia leo, piki mnazotumia na visu mnavyovitumia ndio vitakuwa silaha ya kuondoa uhai wenu. Kwa wengi wenu natabiri mtakao anza hiyo kazi kuanzia sasa hivi, muwe vilema katika jina la Yesu. Nimetabiri hiyo haifutiki. Mbingu na ardhi zithibitishe neno langu. Kwa mtaozea ndani mkiwa vilema. Otherwise mbadilike, muokoke, mumtumikie Mungu. Chanzo cha haya mambo ni uvivu. Ujangili, ujambazi ni uvivu. Mungu alishasema tutakula kwa jasho. Kwa hiyo hizo tabia hizo, I'm telling you, hamtapona. Na kama nimetangaza media, ujiulize kwa nini nimetangaza. Hamtapona. Na hii ninawaambia mtathibitisha, mtaona. It's done in Jesus mighty name I pray. Imekwisha kuwa. Kwa mamlaka ya Daniel 7:14 nimetoa hiyo hukumu. Shetani hajawahi kusamehewa na hatawahi kuja kusamehewa. Kwa hiyo kama umeamua kumtumikia shetani kwa staili hiyo, tafuta kitu kingine cha kufanya. Hiyo hutapona, hamtapona. Ardhi ya Mbeya, nyanda za juu kusini. Yaani hili neno lilikotoka na kusikika. Wewe wazazi msipoonya watoto wenu, iwe wanatoroka, wanajificha huko, wanajifanya jenzi, hiki kitu kinawapata. Amen. Tuombe. Riba sakarapa konda raba sekeripa kanda rapa sekeripa kanda